Thengio muno mwiroreri wa Utana TV o ringi ni twacokereria ni guthii na mbere na tabarira ino yari kiuma ngoini riri ari ikereka ria keri ria tabarira ino na muthenya wa umuthi twina mugeni wa mwanya muno makiria rucini rwa umuthi uria ugututhomithia maundu meri matatu maikonani na maundu ma kimuturire na to uguo tu maundu ni maingi tugukorwo tukimurika rucini rwa umuthi no mbere ndaya nyambe nguririkania ati uratwamũkĩra kũhĩtũkĩra Utana TV thĩinĩ wa dekoda ciothe iria itakĩrĩ na marĩhi wathiĩ nenda-inĩ cia mũingĩ nĩ Utana TV thĩinĩ wa Facebook, YouTube ona ningĩ kũrĩa thĩinĩ wa rũrenda rwa www.utanatv.co.ke ona ningĩ kũrĩa thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter @utanatv wahiũka kũrĩa wee ũkwenda kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ namba nĩyo ĩkĩrĩ thĩinĩ wa screen ya TV yaku ya Utana TV ningĩ wee ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra nenda ciothe cia mũingĩ hiũka harĩa ũguo ha comment box ũrekererie ndũmĩrĩri yaku hau na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩarĩrĩria kana tũgĩkorwo tũkĩmĩmũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna mũgeni ũgwĩtwo wa Vinya Kamau ũrĩa nĩ ũmwe wa kuma kũrĩ guo thĩinĩ wa gĩkundi kĩtaga Project C ndĩrenda tũmũrĩke maũndũ merĩ matatũ matiganĩte na twambe tũkĩmenye Project C nĩ kĩĩ na mambĩrĩirie Project C nĩ ũndũ ũrĩkũ karibu sana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyambe tũgĩthiĩ ũrenĩme nginya rũthiomi-inĩ rwa gĩthwaĩri nĩguo tũkorwo tũkĩiguithania nake no nĩ ngũkorwo nawe niĩ mwĩroreri wakwa ngĩgũtaũrĩra maũndũ mamwe ma marĩa ũgũkorwo rĩngĩ we cũcũ wĩ hau ũguo mũciĩ ndũnakorwo ũgĩtaũkwo nĩmo ũrĩa kwagĩrĩire karibu sana Wavinya ndani ya Utana TV. Thank you very much. Nataka uangalie kamera namba 2 okay. Usalimie mtazamaji wetu okay. Na umwambie Wavinya Kamau ni nani, anatoka wapi na anafanya nini. All right. Wavinya, asante sana kwa host, nashukuru sana. My name is Wavinya Kamau. Mimi ni mama, mimi ni bibi, na mimi pia ni mwana Project C. Now Project C inasimamia Project Stop Exporting Evil. Yani mabaya ambayo yanatokana pale na what you call it, the European countries sana sana. Utapata kuna uchafu mingi mengi sana. Na sasa Project C ni tuite nini? Ni movement na ni organization iliyoanzishwa na founder wetu anaitwa William O'Toole alongside King Worry na iko registered Cameroon and also sisi sasa ndio representatives hapa East Africa, that is Kenya, and our primary goal ni kukataa machafu ambayo yanarushwa kutoka the West. Yes, so yeah. Ukiguzia machafu ni machafu gani haya? Zote ambazo tunaona hapa Kenya haswa tunaona waviaji mimba. Aha, waviaji mimba na gayism na pornography, all that, but our primary focus mainly has been on abortion because hiyo waviaji mimba ni kitu ambayo inatambaa kwa mitaa, unaona, na ni kitu ambayo inasukumwa sana na hawa wana NGOs, okay. Na sometimes watu hawaelewi vipi hao watu wameingia ama vipi hivi maneno vinakusanywa, then all of a sudden it's just thrown to the public. Yes, so that is what we are here to do, to stamp out every evil, namely abortion and gayism. Those are the primary ones, but we also just cover the wide aspect pia. Thengio muno mwĩroreri nĩ wakĩigua atĩ Project C nĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩeheria gĩko kĩrĩa tũrehagĩrwo kuma nja ya itoka cia bũrũri ũyũ, imwe ciacio arĩ kĩhiko kĩa hũra ũmwe, nĩkĩo gĩkoragwo atĩ nĩ arũme makakorwo makĩhikia arũme oro ũndũ ũmwe na ũruti wa mahu gũkũ bũrũri-inĩ. Project C nĩ amwe a rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩhũrana na mĩtugo ta ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Mũno makĩria nĩ wakĩigua Vinya akiuga atĩ makorwo mandĩkithĩtio kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cameroon, no gũkũ bũrũri-inĩ nĩo marũgamĩrĩire Project C na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wagĩa na mĩtugo mĩrũngĩrĩru mũno makĩria. Nyinyi kama Project C mnafanya vipi kupunguza uaviaji wa mimba hapa nchini Kenya? Okay, so hapa Nakuru tumekuwa tukitembelea mashule na dadangu atakuja, she'll join us later, anaitwa Bella. Hao ndio walikuwa hapa Nakuru na wamekuwa kwenye hatua ya kutembea mashule na kuongelesha wasichana. Pia we've organized protests, right? Tumekuwa tukitembea tukisema hapana, tunakusanyika tukitembea
tukisema hapana na tunajaribu kufanya advocacy on the ground. Manake kuna maneno tuseme yamefichwa. Yeah? So uongo ndo inapea, inapepea pale chini. Wasichana wanafikiria, ah, ni damu tu na si mtoto. Wasichana wanadanganyika, wanafikiria ni sawa. Wajua, na pia the constitution vile ilikuwa, article 26, ilikuwa very loose such that, sasa hata hawa wenye wanakuja nchi yetu, kupush for hii wadhiaji wa mimba, wanatumia hiyo article kufanya nini? Kuhakikisha that they brainwash our wasichana na our wasichana wana they take their services. So ukweli ya binadamu huyu mdogo aliye tumboni hawajui. Hawajui ni nini wanachofanya. Wanafikiria ni kumwaga damu. Unajua? So hivyo ndo tumejaribu kufanya. So tumekuwa kwa mashule, tumekuwa na on our Facebook pages pia tuna share the information na tunaendelea na bado tunataka tuendelee mpaka zaidi ili watu wapate kujua kweli wa nini ni uavyaji mimba, unaavya mimba, unaavya nini, ni mtoto, ni damu, watu waelewe hata kisayansi. Na kulingana na katiba hapa nchini Kenya, uavyaji mimba unashughulikiwa vipi kama ama hapa nchini Kenya uavyaji mimba ni hatia ama si hatia? Sasa hapo ndo ulisikia nikitaja article 26. Manake article 26 inakubaliana kwamba maisha inaanza at the point of conception. Ile wakati mbegu inakuja inapatana na jina nimepoteza kidogo. But at that point, at the point of conception, a unique DNA, a unique blueprint, human blueprint rather, is conceived. Kenye mama anabeba wakati huo inakuwa sasa ni mtoto. So the human being, the constitution accepts life begins at conception, right? Inaendelea ikisema that the termination ama hiyo kuavya, I'm just paraphrasing, hiyo kuavya itakuwa unless under professional medical professional, itakuwa unless the woman is in danger, right, or her health is at risk, right? And he's just mentioning that health professional. Niruhusu kidogo niingie Kiingereza, maana ndo hiyo lugha ninazungumzia zaidi. So unapata that article ikishuka chini inasema that unless the health of a mother is at risk, but under the directive of a health professional. Then hapo chini inasema unless, inaongezea kipengele cha kusema and on any other written law itaruhusika, kama kuko na law ingine ambayo imeandikwa, utanielewa. Unaona, na sasa hapo ndo tunakuja ile bill ya reproductive health bill 2018-2019. That one now becomes another written law, unaona, that people can make reference to, especially hao watu wanaosema au ni madaktari. Yes. Na kulingana na hii written law ya reproductive health bill inaongelea mambo gani? Hii bill ni wide. Acha tuanze hapo, na imeleta maneno mingi sana. Imefika mahali ambapo hata watu wa kanisa ambao hawajasoma kwa mufti wanaikubali. Unaona, kwa sababu they've had meetings, wamekuanga wanaitwa, wanaandikiwa barua, pana isi mambo ya uavyaji mimba. Sisi pia tukiwa Nairobi pale tukawa tuna msukumo mkubwa tukisema hapana, kuna hizi contentious clauses zenye tunataka kujua kwa nini. And of course yao walikuwa wanajaribu kuifunikia at it is a way to also address teenage pregnancies. Of course this reproductive health bill, mujue, imebeba aspect ya the adolescent, right, which is very important to look into. Na kwanza tatu nilikuwa nataka ku just to start on that particular bill, nisome tu kitu kadogo hapa ndo ujue kulikuwa na issue with this particular bill and why we're not happy. I want to touch on the clause, kama wewe ni mzazi unisikize. That part one, preliminary, ikikuintroduce, unaona mtoto, adolescent pia, wameintroduziwa kwa this particular one, ask yourself questions. Number two, pale, adolescent friendly, let's start with adolescents, means any person aged between 10 and 18 years. Ataka ufikirie tu, uo mtoto wa miaka 10.
anapewa nini in terms of reproductive health service? What is that thing? All right? And then it goes further up ochini. Inasema adolescent friendly reproductive health services means reproductive healthcare services that age and development appropriate and are accessible. Sawa. Iki pengele ukiendelea, nataka tu kushuka to the main place, eh? The fourth presentation of the article tukiendelea ambayo imeleta maneno, of course, the push for the family planning services. Kumbuka the 10-year-old is within that docket. Wakisha define that we need to have adolescent friendly reproductive health services, ndio. So tukienda hapa, niruhusu kidogo hapa, tunena part 4, which is which just makes it a little bit ridiculous because they're talking about safe motherhood. Na wanasema maternal care shall be offered by medical practitioners, clinical officers, nurses and midwives. Kipengele ichi cha tano ya termination of pregnancy. Hapa ndipo mambo inawaka moto. In fact, the whole bill inawakisha moto. If you're very sensitive, utaona kuna kitu ambao wanataka kulaunch, which they've been discussing over years. Unaona? So, termination of pregnancy, wanasema nini? They present the almost the same thing as actually Article 26. A pregnancy may be terminated by a trained health professional where, in the opinion of the trained health professional, A, there is need for emergency treatment, B, the pregnancy would endanger the life or health of the mother, na nitapanda juu kidogo ni touch on something on that particular aspect. B, the pregnancy would endanger the life or health of the mother. There exists a substantial risk that the fetus would suffer from a severe physical or mental abnormality that is incompatible with life outside of the womb. Sasa hizo ni vile vipengele ambavyo wameleta pale. Then of course tukishuka hapa tena, in the case of a pregnant minor. Minor ni akina nani? Mtu ambaye hajafikisha umri wa miaka 18. That is the point. Sikia hiyo. In the case of a pregnant minor who has consulted with, kama daktari ame consult na the minor's guardian and determined that it is the best, it's in the best interest of the minor. Kama wamekubaliana. Okay? Wakikubaliana, that particular health professional rather, is able to terminate that pregnancy. We are against termination at all costs. But, continue. Does the law, sharia inakubalia minor kuavya mimba? Ndo maana umeona nikileta this particular bill, yenye imeleta a lot of tension. The contentious issues are so many and they are packaged here. Nando nika kuintroduce to what they were, as they were flowing, what they were bringing down, the adolescent favorable kind of reproductive health service. And we defined adolescent ni nani. Wakasema in the case of mtoto, mutu tu, any issue. Nando mana nikuwa nataka nikimbie juu kidogo, nikuambie particular, just at the preliminary, hapo introduction, kuna mahali ambapo wanataja what it means, eh? Reproductive health means a state of complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease or infirmity in all matters relating to the reproductive system and to its function. So, instead of saying I'm under stress, this bill is trying to tell us a health professional atakuja aseme, by the way, I think it is to the best interest. Uyu akona stress bana. She's not even able to go and do her things. She's not able to go and party. Are you understanding? So these are the loopholes zenye zimekreatiwa pale. Na nilikuwa taka pia watu waelewe. And that was what I really wanted to begin with. That life. Hi afya na pumzi ambayo kuna. Leo tukikuona hivi uko. Kuna mahali ulianzia. Hapo mahala. Mama yako angekuavya, leo Utana TV haingekuwa na hii talent. Nataka tuelewe that we are all unique human beings. Na ndo hiyo Jeremiah 1:5 inasema, before I formed you in the womb of your mother, nilikujua. So tuelewane hapo, kuna muumbaji
na muumbaji ni Mwenyezi Mungu. Hata kwa wale ambao waamini kuwa Mwenyezi Mungu yuko, wana the mystery of how mtoto atakuwa kutoka kibegu kidogo hivi hadi tamati, hadi vile tulivyo, ni kitu very outstanding. It's just something that Mungu tu, you see. So I needed to highlight that. So ukiangalia hii bill, ini bill yenye nakuja kufanya function ya adui shetani mwenyewe. Na adui shetani mwenyewe kazi yake ni kuwa, he came to kill, to steal and to destroy. As Project C, mnachukua hatua gani mnapopata kwamba msichana anataka kuavia? Now, wacha tuseme even on personal levels, sisi tunachukua wasichana. Tunajaribu kujiassemble kama watu wengi, pia tuko na connections na watu wengine, na pia sisi as individuals, we tend to now reach out. And that's what we were trying to say. People should be able to push for pregnancy. Kwa sababu most of the times, unapata this. And let me emphasize, abortion is not healthcare. Sometimes, majority of the times, unapata. It is over social issues. Msichana ako university. Oh, mamangu atasemaji. Mwingine ana pesa. Sijui oh, bwana amemwacha. Those are social issues. And how do you solve social issues? You come up with strategies to sort out those social issues. That's why inaangaliwa kama pregnancy crisis. Now, I've not seen a bill ama mtu mmoja about to elect akisimama akisema wait. Can we have a bill that will work on, of course, eliminating teen pregnancies, but at the same time supporting the women that already have life within them? Kama tunakubaliana mimi na wewe vizuri sana, na mimi na wewe unayetutazama leo, kama tunakubaliana kwamba life begins at conception, what is termination? Just give it the word. Ni kufanya nini? Kumaliza. Ni kumaliza, ni kuua. Tukitumia hiyo word vizuri, nataka ushinde ukisoma hivi vipengele, ukitumia, replace that word where they're saying termination, replace it with the actual word that mtoto, a baby can be killed when? Huh? This is a human being who should, in fact, human rights should begin from the womb. My friend, ninakuambia, kama hakuna rights in the womb, there are no rights. We stop pretending. Hakuna, atufai kuendea terrorists. If we can allow the butchering of the unborn, innocent child in the womb, hatufai kusema, hey, piganeni na wa Afghan. No. That violence that we have begun in the womb is the violence that will spread, and it's what we are seeing. Actually, every ubaya yenye unaona imetokana na hiyo kitu. Na swali watu pia wanafaa kujiuliza, these NGOs, why are they so interested in pushing it as a family play? And you as Project C, yes, what's your take on the bill? This is not let me tell you, I told you something, vile nimetoka kukuambia. The enemy comes to kill, to steal, and to destroy. This bill has come to kill, to steal, and to destroy. We already have millions that are missing. And that is a curse on the nation. Kwa watu ambao wanaomba, kanisa, tumelala. Tumelala. Na Mungu, let me tell you, Mungu ni just. We shall perish if we do not repent. Na kurepent ni kutake that U-turn completely. Na kusema baba, tumekosea. Damu imemwagika. Na kurekebisha vitu. Kurekebisha hizi vitu. Na kufight. People ati wanalia BBI. Hakuna mtu anasema hii kipengele ya Article 26. Saida watu wa BBI wanataka kuchange aspects in the constitution. Pia hii tunataka iongelelewe. Watu wamelala. Kanisa imelala. Na nyinyi kama Project C mmeanzisha mradi wa kuelimisha jamii kuhusu hii Article 26. Tumeiongea na tumeendelea kuongea. Tuko kwa hiyo harakati na ndio maana pia unatuona hapa Utana TV. Tunafungua watu macho. Maana kazi ya mtumishi wa Mungu, nikiamini ni kazi ya Mungu tunafanya, ni kuleta nuru.
Na popote nuru inakuwa, giza inakuwa exposed. Giza haiwezi simama na nuru. Na wacha tu niguzie neno la Biblia hapa kidogo. Nataka kuguzia the book of Proverbs. Sanbeka kwa Kiswahili nini? Proverbs 24:11. Mithali. Niwe na kuongelesha wewe. Wewe unayenitazama. Proverbs 24:11, and I'm going to read the New Living Translation. Rescue those who are unjustly sentenced to die. Save them as they stagger to their death. Mimi kitu moja naweza sema affirmatively. Every human being here that is alive today started from that point of conception. Ninge kugonga pale ama mtu angeenda akakuwazia pale hata leo huko na nitizama. Human rights, that innocent person, vile Biblia inasema, nenda kamuokoe. Nenda kamuokoe huyu mtu ambaye wamempangia kifo chake. The most vulnerable human person, and I say it categorically, human person. Wachana na hizi matitle ati wanasema nini na nini. That human person, anafaa, sisi ndio tunamfunikia, na sisi ndio tunawa protect. They are the most vulnerable. And unless we do that, we haven't seen violence in the land yet. Atujaona. Tegi muno mweri wa Utana TV no turagithina mbere na direct to muthenya wa umuthi twina wa vinya kamau agithina mbere gutariria mau mamwe mama uru maria ando makora marathi na mbere na kwamukira kuma ja ya itokasi ya mafuru cia bururi wito cigi uhoro wa uruti wa wada kuri airetu anini oro ndo mwe na bill irarakuga iharereirio ya gukorwa ti ni gukorwa igitikiria mamwe mama undu maria marega matari makinyaniriku thini wa society tekana thini wa kuria turageikara na uragitwamukira imwe kwe mwe kwetukira Utana TV thini wa TV kana thini wa decoder ciothe ile itakire na marihi ona we urakihuthira digital television Utana TV wathie nenda ini cia muinge Facebook Utana TV YouTube Utana TV ona ninge thini wa rureda rwitu rwa www.utanatv.co.ke we wirija ya mihirigo ya Kenya wagitwamukira wega kwetukira Utana TV app ona ninge we ugenda ku ya kiulia gya kuno ulia kuhetukira Utana TV at Utana TV thini wa Twitter ona nige thini wa domeriri guhe hauthe wa screen ya Utana TV nukona naba ili hauogo na ulia kiulia gya kukegie maudo maya ora kigwa tukiareria maria muno makiria mahutagia siana sia airetu na anuwa kigwa agetareria wega mamwe mama thina maria airetu marakigerera makwa tene makimahutia na jirada na jiradi kirumuno egi uhoro wa uruti wa dathini wa society tushokere thini wa deretito rushini no omuthe twina wa vinya kama huku ma project C na nwakeigua ni marake nginya makinya ma guthomithia muingi uhoro uyo kana uhoro wegi article 26 area iragikirwo muno thini wa uhoro wegi kuruta mahu thini wa guku kana guku fururine na wa vinya tukirejea ndani ya maongeo yetu ya leo ni kwamba hii debate ya article 26 have you taken any legal action? We are, let me tell you, with the presentation of the constitution it calls actually for public participation, and that is why pia tulikuwa tuna pambana na hii kihika bill. Before they tabled it, waliketi na nani na nani na nani stakeholders, kanisa walikuwa wapi? Hizi ni vitu ambavyo nitasema, and without fear, these are sponsored bill. Ni kitu ambayo wamejaribu kusukuma with the push of feminism, hiyo mwanamke empowerment, which is not a problem, by the way. You're empowered, but you have to be empowered the right way, using the word of God and standards, even hata kama sisi wa Afrika, the cultures that we have. Hii ni kitu imesukumwa by the West, and I am not afraid of mentioning the names. We have fought them. Kuna wale ambao pia walikuwa na don't mention zoomza, the name walikuwa na wana advertise in Nairobi, and one of the stations they were advertising themselves. We actually sent petition, we signed petitions, and we managed to withdraw them, okay, for some time.
And I remember by then they were actually told, one, they're not going to practice whatever they call ripohad. And I want you to be very sensitive. What's any one big tomorrow? Anytime we must get the word reproductive health system, services, it's not just that. This is just sugarcoating. Tuseme ukweli. Ni kikitu kikubwa but kimefikia nengo moja. Moja na niyo kusukumo wa waviaji wa mimba. Ndani ya hii reproductive health care bill, hakuna jambo hata moja ambalo wasichana wetu watanufaika kuna hii bill. Nataka kukupatia scenario ni kuwapatia. Nikikuletea glasi ya maji hapa, safi kabisa. Na nichukue tone ya maji ya sewage niweke hapo. Ya maji ni safi. Swali tu, maji ni safi. Utaikunywa. Lakini bado bill hii bila haijapitishwa. But they are in the process. Na ndo maana tunakuja tukizungumza. Ndo maana now we are pushing people to open their eyes waelewe. Maana they are doing what they call quote and quote their advocacy. But it is not advocacy. Ni kufunika. Why are they not talking about those particular articles? Kwa nini wanaogopa kuzitaja wakiwa wanazungumza na umati? Nimekuuliza swali moja. Very simple, nataka unijibu. Nimekuwekea maji safi, umenitisha maji safi. Ndio hii basi. Na nikuje nichukue tone la maji la sewage na nimeke hapo. Just even one drop or two drops. Ya maji ni safi. It's contaminated. What do you do with contaminated material? You discard. Go back to the drawing board. Bring the stakeholders. The church is there. Public participation. Wacha watu wakuje. That is not a solution for addressing teen pregnancies. It is not. As Project C, yes. What is the solution to this bill? Discard the bill. Discard the whole bill. There's nothing about amendments. We're not having a discussion over something that is already tainted. Nataka pia ukuze kipengele kingine ambacho hakikuwa. That daktari, tuseme conscience yake iwe, siwezi fanya hii. According to this bill, akikosa kurifa to a person, another person who's able to do the termination, he will be implicated and imprisoned with a fine of 1,000,000 shillings and my imprisonment, I think, of 5 years. Look at that. What kind of pressure is that? What kind of pressure is that? Ukiangalia, ati mimi kama daktari, and yet, to take the Hippocratic Oath. Do you know what the Hippocratic Oath is? This is the oath that is taken by doctors. You know? After the Hippocrates himself, who was a Greek physician. And amongst the thing, pale ile kipengele ya kuprotect life, that Hippocratic Oath inasema, and I quote, I will not give to a woman a pessary to cause abortion. Sitapatia, yu ni daktari, the oath they take. Sitapatia mama, kitu, poison, dawa, whatever it is, kuavia o kufacilitate kuavya mimba. Sasa hata madaktari wanao niangalia leo. Legi muno, etago wavinya kama niwewewe dhina birena kututari ya mama dhina mani ya aile tumanage dhina birena kugera dhini wa mtu uleme gihoro wa uruti wa mahu orodumwe na bill kireho ilage tide kirelio na alaki ugate tibil na ufashireli mukinya neru kule muige dhini wa furori. Na uragoko ne kwa Otana TV ugetua mukira kuheto kira neda shito shio the shia muige Otana TV dhini wa Facebook, YouTube na nige kura kwa www.otanatv.co.ke ona nigewe ugeda kukitora nile na idhino wanania idhoko chukira na baya domireli guhe ilo ekirithi wagisisho yaku ona kana okehyuke kuhulia dhini warure da rua Twitter at Otana TV. Nigewe uragisa mkira kwe chukira television yaku ne Otana TV kwe chukira decoder shio the ilia itakiri na malehi na ino nilene ikirekali ya kele mudhanyawa omu dhili ya tafarela yale kiumango ine jitakari kiwanga ngato dhina berena kukirunga imeri matatu maiko ni na maudu maria marae kuhutia dhini wa mtu ulira waku na muno makiria maudu tamaya megi ogima muega wa mwiri na toge shokereria kana toge tabe tothomuri hanini neguwe tushokererie na wona toa shokereria tothie na bere na dereti no mudhenya wa umuthi. Otana TV. Otana nimetoki.
Thank you muno ori game ureri wa Utana TV neto shokiria na tuwekile kutiriha direct ino roshi nero wa umudhe na mugeni wa kwa roshi nero eta wa Vinya Kamau kuma roho geni roa projects na deda tuthi na brena ukiariri ya tumaudu tulitato niguo tukuro tuketiriha direct ino na muno makiria deda tukimulike mufago wa project C hali airetu ni uleko niguo tukuro tuketiriha tafarira ino kana ikirekariri ria keri ria tafarira ya likiuma goine ni getoka likiwanga ngana uragetomu kila wega kwetukira TV na decoder shiothe ile itakiri na marehi wa the fururine orodomu na kule dhini wane dashiamu igene www.otanatv dhini waro ya darito kule dhini wa Facebook Utana TV, YouTube ne Utana TV ona nigewe ugeda kora nilina idhwe aranilina idhwe kwetukira na baya SMS ilia ekiri haude wagisi shogi yaku orodomu na kule dhini waro ya daro wa Twitter at Utana TV ni wetu gedhi na berego kematia dogwe na ora udomwe na kumatia dereti roshine roa omothe. Madam Wavinya, nataka tumalizie sababu wakati na unaona umesonga sana. Tuko na dakika tano. Okay. Nataka uangalie kwa kamera nambali mbili uambie mtazamaji wetu. What Project C lol to the girl child? Thank you very much. So vile tulisema project si ilikuwa imeanzisha 2007 with the intention of exposing. Sisi ni nuru, tunakuja kuangaza na kuonyesha mabaya ambayo ziko kwa society mainly from the West. The satanic West, I can say that without fear. The West na uchafu yao. That is legalization, trying to legalize abortion, legalization of sodomy or what they call gayism. So we are there primarily to ensure that those things, first of all, are exposed, to bring advocacy to the ground. Kwenda kufunza watu about all these things. Now, at the end of the day, pushing for, what do you call it, prosecution of the perpetrators of these things. So the abortionist, the person going for the abortion, sodomy and what have you. That is our aim. That is what we stand for right there. To get rid of contamination that is coming from the West in the name, big titles of the NGOs and what have you. And this is not just about the girl child. Si kwasa, si msichana peke yake, tunaongelelea society. Maana hata wamama ambao wako kwa ndoa wanavya mimba, si ndio? Vijana wetu wanadanganywa through these organizations, wanavutwa and they are enrolled into sodomy. Webe kama mzazi, hiyo ndo kazi ambayo tunafanya na tunaomba macho yenu yafunguke. Tafadhali wazazi, tumefail sana. Kanisa, mumelala kabisa. Tujaribu kurudi back to the mandate ambayo Mungu ametuitia. Hata kama wewe ni Muislamu, what we are fighting for here, this is true human rights. From the womb to the tomb. Natural death without any interference. That's what we stand for. Tukimalizia, nataka utumbie Project C ndani ya kaunti ya Nakuru, mko wapi na mtu anaweza kupata namna gani? Project C tuko na affiliate mwenye wako hapa anaitwa Bella pamoja na bwanake anaitwa Zablon. We still don't have primary offices here, but tuko, we have the movement, you know, and we have a lot of people assembling with us here. So na mnaweza kutupata kwa www.projectc.com. That is www.projectc.com. Ya pale ujifunze zaidi. Asante sana. Eta wa Vinya Kamau wetu manake dhini wa ikirekariri ria kiriri ya tafarira yari kiumago ine. Na nude da kumwena auge shugoshi ya kesia mudhia. Your last words? Repent. Yes. If we don't repent, mana damu imemwagika. We've allowed sodomy. The wrath of God. Vita ya Mungu itakutukujia. Tuombe Mungu msamaha. Mana tumekubali kama kanisa na watu. What is happening around here, tuitishe msamaha kutoka Mungu na to make you turn completely. And I want you to stand up for the rights of the unborn and for your rights as a human being. Thegi muno hau ni hoto ukinya ikirekari ya kereri ya tafarire na oyari kiumago. Ineto kubomuro hanini wana nigetuwa shokiradia tushokiradia na mugeni ogoto Phil Kamau udenu wakili kumago kwa kaunta ini ya Naikuru. Na tukotu kiariria maudome ya matatoma kona ini na wadho wa ugai wa ido kule ashiari. Ona nigema wadho ulea kana uwadho ulea uragetau. Kwa uwo doga dhiharaya ni jitao kariuki wangana na netuwa kuro tukishokiradu doa kahidaga tarikunene. Wukuna kuwa ni kwa Utana TV. Tukawuga Utana, nimetoke.